Mimi najua ya kwamba bado tunapoteza wananchi wengi kwa sababu ya mambo ya magonjwa. Na ndio sababu tulisema mambo ya matibabu lazima tuipange upya. Na ndio sababu hiyo munaona hapa tuko na community health promoters. Hawa wangwana hawa. Hapa Nyamira tuko na community health promoters 1,300. Na tumekubaliana na governor wenu huyu ya kwamba yeye atawalipa marupurupu nusu, mimi nitalipa nusu.